tuliwaachia followers. Followers ni nyinyi, pesa ni sisi. Ni nini nyinyi? Geukia besti yako mgotee. Mwambie Ringtone anakugotea. Kizungu ni ngumu. Na nasikia niwaambie, naona huyu kijana hapa anajipiga kifua huyu Bahati. We, sikia niwaambie. Tuliwaachia followers. Followers ni nyinyi, pesa ni sisi. Sawa. So, kwanza niishike. Utapigana hapa bwana, sema. Unajua mimi siwezi kuwa mtu ananitukana kwa social media na anidharau hapa. Hapa ni pesa, sio maneno, atoe. Sema, unasikia vile huyu kijana anasema? Ukumbuke event yangu, please. Tulia. Wewe acha chama anatoe pesa, amekuongelesha Chama kwanza anashindana kunitusi. Akafanyeni hivi tulieni. Chama anataenda bwana. Wacha chama ananiambie anatoa nini, tulieni hapo. DJ. Tulieni sasa. Sasa tunataka tu support kila mtu apart from wasanii.